haujaanza hata kuimba, Mungu kila siku anakuletea ndoto, uko umebeba mike kanisani unaimba. Manake Mungu anakualati mapema kwamba unachokifanya sasa sio cha kwako. Hicho unachokiona mimi ninavyokutazama kwenye ulimwengu wa roho, na kuona ni muimbaji, lakini kwenye ulimwengu wa mwili kile kitu kimekufa, sikioni. Kwa Mungu anakusemesha mapema. Ninachokuona kwenye ulimwengu wa roho, simnamkumbuka Gideon. Malaika anakuja anamwambia Bwana yupo pamoja na wewe shujaa. Anasema Bwana anawezaje kuwa pamoja na mimi? Nasema hivi, kuna namna mbingu zinavyokutazama, kuna namna Mungu anakutazama kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana umefika mahali umekata tamaa, haujioni jinsi Mungu anavyokuona. Nataka Mungu akubadilishe ujione jinsi Mungu anavyokuona. Ukijiona jinsi Mungu anavyokuona, hautajidharau. Ukijiona jinsi Mungu anavyokuona, nakwambia lazima kiwango cha maisha kibadilike. Hautatembea kwa kawaida, hautatembea kwa mazoea. Ukijiona jinsi Mungu anavyokuona, msiwe kama unanielewa. Ukijiona jinsi Mungu anavyokuona, haijalishi watu wanakuonaje. Wanaweza kukuona toka mbaya leo, lakini unawaambia nina safari ninayotakiwa kuiendea. Mimi ni mtumishi. Anaweza kukuona unahubiri tu hapo usharikani, lakini hajui safari ambayo Mungu amekupangia. Jitazame jinsi Mungu anavyokutazama. Na Mungu anakuonaje wewe? Anakuonaje? Anakuonaje? Swali. Unajua Mungu anakuonaje kwenye ulimwengu wa roho? Na ndio maana kuna watu wameshajikatia tamaa kwenye kanisa. Kuna mtu leo mama mchungaji, hata ukimfuata ukimwambia mtumishi umependeza, anasema mama mchungaji ananikebei, mimi wakupendeza.